ni mwanadamu, ni binadamu, niwezeshe nijiamini ili niwe bora, nielekeze nifanye nini, nionyeshe njia Tanzania, jambo Afrika Mashariki, jambo watazamaji wote wa kipindi cha Amka na Badilika, popote pale mnapotusikiliza. Kwa mara nyingine tena, Star Television inapenda kukualika wewe mtazamaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Amka na Badilika au Wake Up and Change, kinachokujia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11:30 mpaka saa 12:30 na kurudiwa kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 9:30 mpaka saa 10:30. Mtazamaji, kumbuka katika kipindi hiki cha Amka na Badilika unapata wasaa wa kuwatazama na kuwasikia wageni mbalimbali tunaoalika katika studio zetu, ambao wameweza kupitia changamoto mbalimbali katika maisha, lakini hatimaye kuzitatua na kufanikisha maisha yao pamoja na shughuli ambazo ilikuwa ni ndoto yao. Mimi na wewe tunapata nafasi ya kujifunza na kuiga yale mema ambao wamefanikiwa, na hivyo kuweza kubadili maisha yetu baada ya sisi pia kuweza kuhamasika na kufanya shughuli wanazofanya kwa kujifunza kutoka kwao. Karibu sana, na tafadhali mkaribishe mwenzako aliye mbali na runinga. Na mtazamaji, leo hii tutakuwa tukizungumzia kilimo cha uyoga ambacho kinatija. Namna gani wewe unaweza ukajitengenezea kipato kikubwa sana kwa kujishughulisha katika kilimo cha uyoga ambacho unaweza ukakifanya katika banda dogo tu unaloweza ukajitengenezea nyumbani kwako. Habari njema ni kuwa kwa kilimo cha uyoga unapata pia chakula bora, chakula ambacho kwa zaidi ya 30% kinaweza kukupa protini, lakini pia na virutubisho vya namna mbalimbali. Uyoga pia ni chakula ambacho kinazuia magonjwa fulani fulani, na vile vile kinaweza kikatibu baadhi ya magonjwa mengi. Ambatana pamoja nasi kuwasikiliza baadhi ya wadau ambao tumekuwa nao katika studio. Namna gani unaweza ukatengeneza uyoga? Uyoga una manufaa gani? Na kwa nini hasa ufanye biashara ya uyoga? Ambatana pamoja nasi. Mtazamaji, timu yako ya Amka na Badilika inaendelea kufanya ziara katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya ujasiriamali, na hasa inahusisha kilimo biashara. Tunazungumzia kilimo chenye tija, tunazungumzia ufugaji wa mifugo mbalimbali. Katika siku ya tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2015, timu yako ya Amka na Badilika itakuwa katika jiji la Mwanza katika hoteli ya Gold Crest, tukiendesha mafunzo ya namna gani unaweza ukafuga samaki, namna gani unaweza ukaendesha kilimo cha greenhouse, namna gani unaweza ukafuga nyuki, namna gani pia unaweza ukafuga kuku chotara na kwale, na namna gani pia unaweza ukaendesha kilimo cha uyoga na masuala mbalimbali yanayohusiana na kilimo cha bustani na kadhalika. Mbali na hivyo, pia tutakuwa tukiendesha semina ya kujitambua. Namna gani unaweza ukabadili fikra zako, ndugu mtazamaji, ili hatimaye uwe na mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Na hiyo ni sayansi. Siku ya tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2015, tutakuwa katika jiji
la Arusha tukiendesha semina kama hiyo. Tafadhali wasiliana na timu ya Amka na Badilika kupitia namba ambayo unaiona katika runinga yako ili uweze kusajiliwa. Karibu sana ndugu mtazamaji. Naam, watazamaji, kama nilivyozungumza mwanzoni mwa kipindi, leo hii tutakuwa tukifanya mahojiano na wadau ambao wanajishughulisha na kilimo cha uyoga. Na tutakuwa tukiwahoji wadau wawili, ambaye moja amekuwa ni mwalimu mzuri sana ambaye timu ya Amka na Badilika ilipata nafasi ya kumtembelea nyumbani kwake na hatimaye kufanya mahojiano yake katika studio. Dada Upendo atakuwa anatuelezea kwa kina ni kwa nini amliamua kufanya biashara ya uyoga, biashara ya uyoga inafanyika vipi na namna gani unaweza ukafanikiwa katika biashara ya uyoga. Tafadhali ambatana pamoja na timu ya Amka na Badilika kuweza kumtazama na kumsikiliza dada Upendo, mkulima wa uyoga. Karibu sana. Kwa jina naitwa Upendo Karo Mwapa. Najishughulisha na kilimo cha uyoga. Pia natengeneza mbegu za uyoga na supply mikoa yote Tanzania. Hii shughuli ya uyoga, vitu ambavyo tunatumia kulima uyoga ni vitu ambavyo vinatuzunguka kwenye jamii yetu. Kwa hiyo haina gharama sana kwenye maandalizi. Kwa habari ya masoko, watu wasiofu kwa habari ya masoko. Soko ni kubwa sana na ni pana. Kwenye masupamaketi, hotelini, kwa watu binafsi, mtu mmoja mmoja, maofisini, watu wanatumia sana uyoga. Uyoga una faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Kwanza una protini za kutosha, una vitamini za kutosha, una madini ya chuma. Kwa hiyo unapotumia uyoga, kwanza unatumia kama mboga, pia ni kama kinga kwa mwili wako. Unapotumia uyoga, uyoga una nguvu ya kupambana na wadudu wa magonjwa mwilini. Kwa hiyo ninawasihi watu wote watumie uyoga. Baada ya kuvuna uyoga, tunaandaa kwa ajili ya kupeleka sokoni. Hii ni packing ambayo tunapaki kwa kupeleka supermarket. Unakata uyoga wako. Huu kwenye shina. Unapaki hivi. Unapunguza mashina. Unapaki, hii kichwa kinaangalia juu. Pa tayari sasa, unachukua film foil. Uyoga wetu hapa uko tayari kwa kwenda sokoni. Tunalima vitu vinavyotuzunguka, havina shida kwa mtu kulima. Majani ya mgomba, makapi ya alizeti, maranda ya mbao, majani ya mahindi. Kwa hiyo mtu anatumia kile kitu ambacho kipo kwenye eneo lake. Kwa mfano watu wa vijijini wanalima sana mahindi, wanalima ngano, kwa hiyo wanatumia yale ya ngano. Sisi tupo huku mjini tunatumia sana haya ya maranda na makapi ya alizeti. Kwa hiyo unachukua yale unayakatakata majani yako, unajaza kwenye pakti, kwenye mifuko hii ya karatasi. Hayo majani ukishachukua maranda na nini unayajaza kwenye mifuko ya plastiki? Unayakatakata, unayaloweka. Unayaloweka kwanza. Unayaloweka kwanza. Kwenye nini? Kwenye maji. Kwenye maji. Kama masaa 12. Unayatoa. Unayaloweka akiwa ndani ya mifuko au makapi yenyewe kwanza unayaloweka. Ukisha katakata yale majani. Unayaloweka ndani ya pipa. Yazame kabisa. Yazame. Pipa linakuwa na maji. Linakuwa na maji. Au kisima. Kwa hiyo yanaloa muda wa masaa 12. Okay. Unayatoa. Na yaacha yachuje yale maji kwa sababu uyoga upendi maji mengi. Akizidi maji mbegu haitandi. Okay. Kwa hiyo
yakishachuja unavundika. Kuna vitu ambavyo tunachanganya virutubisho kama sukari. Kwa sababu tuliloweka ina maana chakula chote kwenye yale majani kimeisha. Kwa hiyo tunafanya tunarutubisha. Tunaweka sukari kidogo, chokaa kidogo. Mbolea ya kuku kidogo na pumba za mpunga. Kwa hiyo tunafunika hapa tunachanganya tunafunika muda wa siku kama tatu. Okay. Hapo tunachukua ile mifuko ya karatasi. Na unaifunika wapi? Unavuna unafunika wapi? Hayo majani unafunika mahali popote penye kivuli. Unaweka kwenye chombo alipo unafunika. Kwenye turubai, ndio. Unafunika muda wa siku tatu. Baada hapo unajaza kwenye mifuko yenye ambayo inajaa ujazo wa kilo 2. Ala, kwa hiyo katika muda wa siku 21 ule uyoga unakuwa umeanza kuchipua. Ehe, na kwa ile mbegu tayari imeshatanda. Imetanda. Kwa hiyo wiki ya 4 anaanza kuvuna uyoga. Kwa ukifungua pale juu ule mfuko ule, ndio. Huo uyoga ndio unajitokeza. Ehe. Na wakati huo madirisha yako unakuwa umefungua kuna mwanga. Ndio, ndio. Ehe. Kwa hiyo wiki ya 4? Wiki ya 4 unaanza kuvuna. Na tangu unapotoka pale ni siku 2 ya 3 unavuna, unakuwa tayari kwa kuvuna. Kwa hiyo unapovuna ina maana kila siku unakuwa unaingia bandani unavuna uyoga kila siku. Hebu ngoja kwanza tuelewane na nipendo naenda haraka sana. Wewe unataka kuniambia kilimo cha uyoga mtu anaweza kukifanya kwa mwezi mmoja tu na anavuna? Ndio maana nakipenda kilimo cha uyoga kwa sababu ni tofauti na mazao mengine. Ni mwezi mmoja unavuna. Sasa Pendo, mbona vijana wanatafuta ajira? Waje wajifunze kulima uyoga. Jamani vijana, nini cha kuongea zaidi? Message nyingi, tuwezeshwe, tutafutiwe mitaji, hatuna hela, serikali ije. Wenyewe mnamsikia. Unasubiri nini? Tuendelee. Unavuna. Ndiyo. Na wewe unasema mifuko yako ile tuseme ni 500 au 1000 umeipanga vizuri, kwa hiyo uyoga wote umetoka hiyo wiki ya 4 unaanza kuvuna. Ndiyo. Kila siku unavuna? Kila siku unavuna. Mtazamaji unayejiunga nasi sasa hivi unatazama kipindi cha Amka na Badilika au Wake Up and Change kinachokujia kupitia Star Television. Kumbuka tu kipindi hiki cha Amka na Badilika kinakujia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11:30 mpaka saa 12:30 na kurudiwa kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 9:30 mpaka saa 10:30. Mtazamaji, kama na wewe nia yako ya dhati ni kumiliki shamba lako la uyoga na kuendesha kilimo cha uyoga, basi wasiliana na timu ya Amka na Badilika, nayo itaweza kusaidia kukuunganisha ni namna gani unaweza ukafanikiwa katika hilo. Tafadhali wasiliana nasi pia kupitia namba unazoziona katika luninga yako. Mtazamaji, baada ya kumtazama na kumsikiliza dada Upendo ambaye ni mwanatimu wa Amka na Badilika namna gani anaendesha kilimo chake cha uyoga, baadhi ya watazamaji wengi walivutiwa na jinsi anavyoendesha kilimo hiki, na wengine walipata nafasi ya kumtembelea na hivyo kuweza kujifunza nini cha kufanya ili waendeshe kilimo cha uyoga. Katika sehemu hii tunawaletea mahojiano na mmoja kati ya wanadada kijana ambaye ameamua kujishughulisha na kilimo cha uyoga. Na haya ndiyo yaliyojili timu yako ya Amka na Badilika ilipomtembelea kuangalia nini hasa anafanya na amefanikiwa kwa kiasi gani. Karibu sana mtazamaji uweze ukajionea wewe mwenyewe. Kwa majina naitwa Salma Saidi, na umri wa miaka 24, mkazi wa Tabata Segerea. Najishughulisha na kilimo cha uyoga. Napendelea sana kuangalia kipindi cha Amka na Badilika, nikamuona dada Pendo akielezea juu ya shughuli zake za kilimo cha uyoga. Niliona ni vyema nimtembelee nyumbani kwake na kujua nini anafanya. Nilipofika pale alinipokea vizuri na akanifundisha. Aliponifundisha, nilipoelewa, nilikuja nyumbani nikaieleza familia yangu. Familia yangu nilipoeleza swala hilo la kilimo cha uyoga, walishtuka sana, maana ni wachache sana wanaofahamu kilimo cha uyoga. Walinielewa
na kuniwezesha, na sasa hivi ni mkulima wa uyoga. Baada ya hapo nitaelezea vitu vinavyohitajika kwa ajili ya kutengenezea uyoga. Na ninaanza na maranda ya mbao. Haya, maranda ya mbao. Nitakuja majani ya mgomba ambayo yamekatwa katwa nusu inchi, ambayo ndio haya hapa. Na panga ni kama hili, nahitajika sehemu ngumu ambayo ya kuhitaji ya kuhitajika kukata majani yako. Kama unavyoona hapa, ndugu mtazamaji, unayakata haya majani ambayo ni makavu ya mgomba. Unayakata nusu inchi kama unavyoona. Nusu inchi. Aha. Kuna stendi kama unavyoiona hapa, ndugu mtazamaji. Stendi hii inatumika kwenye uchemshaji wa mashamba ya uyoga. Vile vile pia pana pumba, hizi ni za mahindi. Pana mbolea ya kuku unayoiona hapa. Vile vile pia kuna chokaa. Kuna sukari hii hapa. Pana kuni ambazo zitatumika katika uchemshaji wa mashamba yetu ya uyoga. Hapa pana sulfate ambayo itatumika kwenye kuroeka majani yetu ya mgomba. Hii hapa. Majani yetu ya mgomba tutayaroeka katika sulfate hii. Baada ya hapo tunakuja kwenye tulbali. Tulbali hili tunalitumia kwenye uvundikaji wa mchanganyiko wetu. Hii ni bomba ya inchi moja na nusu. Utaikata kwa kutumia msumeno robo inchi. Utaikata bomba yako vizuri. Itakuwa tayari kwa ajili ya kufunga mashamba ya uyoga. Hii ni gazeti. Sio kwa ajili ya kusoma. Hii gazeti inatumika kufungia mashamba ya uyoga. Katika upandaji wa uyoga utahitaji vitu vya usafi. Hii ni pamba inahitajika kwenye kupanda uyoga kwa ajili ya kulinda afya. Na hii ni deto inayotumika kwenye kupanda uyoga kwa ajili ya kulinda bakteria. Na hii ni split. Split inatumika wakati wa kupanda uyoga kulinda bakteria. Na hii ni mbegu yetu ya uyoga. Na hivi ni vijiko vyetu ambavyo vitatumika wakati wa kupanda uyoga, kuchota na kutia katika shamba la uyoga. Hizi ni rubber band zinatumika wakati wa kupanda uyoga. Hii ni sorrel tape inatumika kwenye shamba la uyoga ikiwa imepasuka ule mfuko inatumika. Huu ni mfuko ambao utahifadhia mchanganyiko wetu wa mashamba ya uyoga. Hii ni kamba ya mkonge ambayo tutafungia mashamba ya uyoga. Huu ni mkasi utatumika kwa ajili ya kukata kamba za kufungia mashamba ya uyoga. Hii ni globs itatumika wakati wa kuchanganya mchanganyiko wako wa mashamba ya uyoga. Hii ni tray ambayo itatumika wakati wa kupanda mbegu ya uyoga. Nitahitaji pipa. Pipa la kwanza ndio hili. La pili ndio hili ambalo nimelikata. Nitaliunganisha kwa ajili ya kuweka wingi wa mashamba yangu. Sasa naelezea jinsi ya kutengeneza uyoga. Haya ni maranda ya mbao.
Na haya ni majani ya mgomba ambayo tuliyakata nusu nchi. Kuna uyoga wa aina tatu. Aina ya kwanza ni malanda peke yake. Aina ya pili ni mgomba peke yake. Aina ya tatu ni maranda kuchanganya na mgomba. Utafunga hili gunia la ili isafleti yako ya maranda na kamba, utaweka katika pipa na kujaza maji, uhakikishe hili isafleti imezama kabisa katika pipa lako. Utafunga hii safleti yako ya majani ya mgomba. Funga na kamba vizuri, utaweka katika pipa, uhakikishe kwamba imezama kabisa katika maji ambayo umeweka kwenye pipa. Utayavua muda wa masaa 12, utayavua na kuweka pembeni yachuje maji. Yakishachuja maji, utayamwaga katika turubai kubwa. Hapa utachanganya. Unachanganya kabisa mpaka uhakikishe yamechanganyika vizuri. Unachanganya kama ni gunia 10 za maranda, gunia 8 za migomba. Hii ni nusu lita. Nusu lita hii tutaitumia kuchota virutubisho vyetu, ambayo hii ni pumba ya mahindi. Tutaitumia kuchanganya hapa kwenye maranda yetu ya mbao pamoja na mgomba.